My wife, Mama Axel. Wewe si akubali okoro. None ya gari ya kidu ya kwa. Tukaria nawe. Onawe ni one te digubu ine duboyo. Onawe ni one te ule Jesu ekara arata. Peter Wainaina, my great friend, a brother and a father. Actually, my elder brother is a pastor. Uria. Kiarugame. Oshionoe mokuru guito. Neta wa Pastor Ben. My mother loved the name Ben. Uria tago Benson Kiari. Nijitago Benson come up. He is the firstborn, I am the last. Now, kyo shio ni mutumi ya wanke. Ale maru kama gini na hidi ya my father. Ni muti ya lika na nina waka mamu. Bugama. Ushio ni mutumi ya wanko ya muku. And pastors aletro atugata na ugo. Maru kame. Amen. Dina asiaria kwa Mr. and Mrs. Regi and their family, Rugamai. Muduriusio, Mwana Rugama. Nasia Nasiake. Pastors, you can sit down. Muduriusio, Nebe Otorete, we took a shame. Gwishiria, akiuma wito gishagi dari class 1. Nguwari ya arerete muno, nihaya. Mari magia na our father and our mother. Mugulioyu, kaya gishoka gito na kore tinajiregi. Agibinya darwa, akihikania kuo. Na miki kura mugudanya daro. Na mugulioyu na siya na siya kenia doara adime. No, Toniali muheruga no, lile tulegi ya mweke. Udhuluisho wina family ila kwa uo, ali dele for our food. We share a common story. Na tungisema niya tuti ya ragio dobi. Tuwa ragio roa God's faithfulness. Mapigie ni makopi kwa sababu ya kutuja. My wife, Mama Axel. Wewe si akubali okoro. None ya gari ya kidu ya kwa. Tukaria nawe. Onawe ni one te digubu ine duboyo. Onawe ni one te ule Jesu ekara arata. My team, you know. Adoya no matume ya dire, but only God knows where we are heading. Amen. I think my acceptance speech, Apostle, is just to say that I love these people. Apostle, when we began this church, to a little Canada, we don't know how they are, na ya moka kugira mitu. Apostle, they don't kuma ja. Woko gutire gari gutari. Woko gutire kero kio na go theini wa thi gutari. Gishoka gimenya. Matina no mono gwitwa thi. Kiria mekire no go confirm. Ati ando ani matuire manyo teire gospel itari dukan. Ando ani matuire manyo teire. Woka makahunjeri. Makero ya gaya reda. Makero umai buenuki. Adwa ya nejo ene manyo teire. Kuhoda muhodi umwe. Wagwa kakalitha yao. Makaluma magadi. Na muhodi usio sandi. Makakura ili yoharia. Alia matari. Makakua. Alia menasio. Makahe. Alia matari.
And we promised each other in this church that we will not raise a church. We will raise what? A community. A community. We are a community. Apostle Kanigoi Maudumani Aruna Makito. Gutire mundu umite na nja wa moko kana food utaumita kanigoi. Na kanigoi unitunyitanaga moko. Tukahoera mundu uria muriganiti. Na nitugukuonia utathiete uria twikaga. Because we are a brother's keeper. Andu aya apostle ni maranogaire kuhuhirwo microphone. Kugambirwo na hede ya unigete kugutu. Adoa ni maranyote ya kwe Roma. Ate wago anaduthi kuguru kutu wago kenyata. Huko woi higa. Huko waka usokia kato hiri ya katia. Adoa ni maranyote ya kwe Roma. Natoroneo drame. And then God, you have confirmed. Adwaya nidie daho niya mudu mu. Dile dali yoki apostol na dikageli ya. Adwaya no makwele apostol. Dile deta mudu ha haka muradira kanya tali. Adwaya dile dame et apostol. Dame ya faka ya ini ha. Adwaya yote dino na maume toduta. Megudi aduma. Dile dame rajima tatu. Mudo wa gedi office le makame mionego. Ndara mudo wa. Adwa ya dira merile. Come we reason together. Says the Lord. Na ndora de kahari afa geti ne akanigoyo. We are not interested in perfect people. Our church is for the imperfect people whom God is perfecting. Kanigoyo nu andu waru-waru, aliaga yareda kuhoni. Kanigoyo nu andu aigate, aliaga yareda kwa mukira. Kanigoyo nu andu warume, aliaga yareda kwa anima. Ogu anengu otoshi ya katue hamwe, apostle. My acceptance speech to serve you in the office of a reverend. Is that I love you. Mimi unajua na wapenda. Atau nunggu ini aku hekin dulu ya. Tukarya. Apos kami juga nunggu soka hukum. Maybe next week or weekend lagi. Kayaknya ratu teh diri ya. Mudul ya mau akan itu. Aron ya tukena waga. Dito ya gai. Ya mahiga. Alato ya container. Ya 40 feet. Ya shiriki gini mana-mana. And I know he is watching. Abiente kimera Mombasa. Etago Elijah Njoroge Kamau kana Mofa. Na leo ngoka uturigurira bito ya Ngai. Right now turalia tuna more than 600 bills shairio. Na zatere iko bere urereke toke tuigairio ha. Nigetha dwaya akwa. Uri awati yege farua kwa lika ikiga. Hado asi anasi ya kesi ya nere. Ako ya muhuko. Ako kanyo baine ya angai. Ako ya mutuwe. Mane utukosyo huke. Na kero siyo ati ye ona ke farua. Are hu. Aka ura mutuwe siyo. Aga shoki hale aluti. Nekata mudu siyo kinake ya katia. That is the purpose of our church. Our church. Leo woma ikaranetie makoria makorania inikiweka maisha ini. Osio geta igwa ni goro de nageta ni nake akamwira thomeire runas. No udai. That is the purpose of our church. The purpose of our church. Nemo tumia toyo. Tarugama mutumio witu endagia go. Modoyo. Nasiego. Wea si ago isho. Ala tureheire bills. Sia mtumba idatu. Sia ewa doa tatu. Mabiriye biasa. Wapi, wapi hizo nguo. Tabalani. Zilepe kapula tuingie kwa sehemu yetu ya madhabahu. Na pia kwa gari yangu kwa put.
kuna carton nilikuwa nijerogani kukoneti daira carton hiyo mutumio osio niwa adu wata tuguo mewe ila olidi nila mori ya guwishio sienda yuatia alajira adu asio maget ya wega nimego tigia faida giri mirogo ya etatu maget ya alaso kata nama ya magoti dead stop niko mono kiko itera ako hene tisi ya mosquito na nima avile nige kirewe alama ile guwishio siana ile sige guruo because when giving, hey, I'm not giving. Okay, yeah. Let me go to Atumia. That, and the time I do it, Atumia asks you, "How do you know about killing Murad Kuma Saudi? How do you know about Atuana? Toruan, na hari mo tumi oraya, odi ya ganamiti. Me hado asi. Ukanya, are ya tuwa duli atatuana o toko hego isi." Apostle ibu na toki kongo to inoke ita hujeti no aja ko hujia mage hulira hali oke kwa onyamolile na dahu ni hana ya ilo asio ki ede amen. We are a happy church. Wageni wetu ambao wamekuja leo, know that you are attending a happy church where everybody matters. Amen. We talk about Jesus Christ compassion. That's your guy. Is your candidate. It was your guy. I don't want to read that. Can you have a new tio yo? Niado oni ema keigira. Where Syria ne kurari yo. Amen. Apostle, we will want to confirm to you that God is leading us. Gai ni atoto okoreti. Tui haha, our church is 5 weeks old. Zini ukwe? Our church is 5 weeks old. But we are operating under the masses of God that are older than us. No, you do. Can you do? You do. Go on. Do you know? Do you know? You can do. Can you do? You do. You know? You do. So, guys, you can make money. I'm a courageous boy. Hey, can you do? I'm a big guy. But mama, there is no social issue. The kind of gospel that we are brought in bypass. Now, can you do? Why you're my apostle? Why we are the manure? Are you even good? Modulari kira buat, gua koyor. Nada kahena dia tau doga iye gua. Nada aku tadi main tu, gua koyor. Apa soalnya mok? Maranj mana tu menyore? Tu kuete ke? Gua. And the spirit of conversion is on this altar. Mari maharia, maka gora hamudro ya kata. Do you like our altar? Mwatike tia tia sabi. Eh? Ero siyoki. Ako doelega kuwa na kuku. Dodhia kanyo baine haka ibebe ikinisi. Good. Atumia asyomeko wapa kwa itarade. Kuwa siyagiru ofisi. Jeroge asiti kile kula kuitu ofisi. Leke ikudu kiro. Jeroge tamadhali. Harakisha. But now. Kanito yonu wado wa heyani. Iga hati tonu mego kiro yodea. Zonu tia na kumbena ni idu. No, takabira wa salon. Go. Murutaira wa salon. Arugame. Murutaira wa salon. Arugame. Kwaja eno mwe. Wakitu wa haria. Eko wa saruni eno itu. Oka. Oyo. Oyo kwaja neada zeye. Kura dana yedoko. Wadakwa he shoot for me. Oyo, she prophesied. Kienda kwa momena oyo. Na girane ni hale hena kaiditu tu hau turo kile kasa nuni. Na karani yae. Tuwa kamude nye wa ampere. Nia tuwa negeri uke wa jageke. Nime shita karemi.
Oyo. Oyo mwona, akora wana salo na haha. Nekora wa ebisi lukana hongi wila wako. Oyo. Ona ite ima siya kanitha wa nishia. Teladu haya tuoka haa mwenye wa pere, maugiri ato. Maugiri ato mwoko ikato mafaziti. Oyo watu elie kora tuwa kwa magia na utuku ikato. Geigwa dana akeni. Toda huko lea niedele. Tukia nini ya diko sikana. Tukia mukira maro ati nukurato wanyawa itoka mamungu. Tukia heo maro ati nukurato wanyawa kei. Tukira mwala ni tutuare hali aduare ya matukoni. Na mie nejuwe muda nyombo. Onasio maugira ni tutu wanyawa maguru. Is your estate. Nomu asika. Wakonya akomuti wa maguru jogging inasa kunyihia calories wena kokoja roti jige calories na jibo to god dole bwana asimesa tena carton sia pasta tasitare totige ado the ido da view taro kigagani bi biso kuit tena kokonia the kind of gospel that we are preaching besigana ikumine mwe. So, toko he, aile etu. Ikumine mwe. She is 1, 2, 3, 4. Na mwana keo yota ki loka. Lago taro hoka. Tiko he yote, ina tiko. Mwono yaka saroni kanini piyo. Mwono saroni yaka ena kumaita inya ikaradu yu toko. Nungi, uyu. Oka he, wena jwere ta mada. Neiga naya. Neiga naya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wati yo mwe. Woyo. Eko, uka. Ito alikia. Begine waketi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wati yo mwe. Niba woyo. Niyo ke. Mesa opa. Mesa opa. Etiko. Amen. A friend of mine, arahuriye arajira pastor. He to idona kohe. Na tondo heana kanitha ingi sikaigwo thito. We ni jwe ni ukuheana. Arahe to nyamututu. Atene to mwa hakondo ararangire. Atemo gatonya. Atore mutonya ya mukoma. Ndegara mukaitu kabugigata. Eh. Kiradi maguo ara etoto netwega nini nini eh nini nini see you like you oh muta sarun na kya sarun ye jwai nai no karo deri ni kya to when you will do it. Eh, I made a year, baby. Yeah? Asa, talk about how I didn't make your make it other. A toy, can I do what? And on a toy, he's a corrupt. The Aquaca Hippo, Nakauka Makucha. The mother of my idea, huh? Mother, eh? Oh, God, I didn't yet. Wacha uambiwe. Eh? Mwambie ni ya kazi gani? Habari zenu. Tuhataka jail. Tuka igidi ya kitima ine. Tuka ikira haha. Ndwara siube. Zero ikoma. Ukazi toka kwa wezimati. Umelewa? Ni utoka rale le kia agie. Pero we should believe in the God of possibilities. Leki agie. Ni agie asito onyona siya magu. Magu na ibega. Ay, kwa ibu kwa tarika. Bas. Lewa boso uka. Oya duwa ya imwe imwe. No kuma era kiko kwa na ini. Nigeza madere me. Amen. So kia hau. Sasa mkuje hapo. Mupite hapo mkipewangwa. Kila mtu moja. Kila mtu mmoja aende aweke kwa saloni yake. Adoa shona mapa ibeka kana matina tena.
ikoro ni kwa hairo nyendi ndikira na kindu kamwe ni rukoma ngagirinya oka giri komi ngare ko siedi ya amen. Endeni sasa hapa mpokee kutoka kwa mtumishi wa Mungu so that mbarikiwe na biashara yenu ipanuke gaida kani ni gani wewe tuwe tere gaida kani mwa gaida na mwili tu wewe ayo na kuliga tosimati ni kila na kuna magana matanga online chichi mungu ni kila mwaka niti kiawela nige kumute kwa hewa kiko kwa kiko wala di mungu kani kala kwa kiko kwa kiko. Amen. Tupigia posto makofi, anapowapatia. Si hao watu, si wameendelea. Wale ambao hatukupea, nitaomba zingine juu yako na mingi. Amen. Okinu tuwa heo, tukare hebu. Na ya wangi ya kinu yako heano, ukare hebu. We are building a... Ngai wa matu inene wa baraletio. Ma paraletio Dagika. Nena sigana. Juju.